sagisa abakunzi ba Charles TV abakunzi ba Breaking News abakunzi ba Family Show nameze neza nibaza yuko mumeze neza naho muherereye hose najye nkuko numubona ku Rwanda rwanje ibintu biri bombastic so uno musinga banate witeka ubwami cyanye muri plateau za Charles TV aho nashobaye guhura numwe mu baririmbyi umwe mu ba jeune bari vibe umwe mu ba vibe maker baba jeune barimo barakora neza barimo barabyitwaramo neza mu muziki so subundi today tuko pamoja na Fita Moses my big bro so ni umoja kati ya wasanii wanafanya sanaa na wako wanaviji peleka ndani bien so today tutaongea mingi na tutasikia mingi kuhusu yeye j'espère que subga mbele wala sio turu ya kwanza wala ya pili tunamuona hapa mu Charles TV kama msanii tutazidi kumuona atazidi pita hapa kila akifanya kitu kizuri tutakuwa tunamuona hapa na leo kama tunamuona hapa maana yake kitu kizuri kilifanyiwa njoo maana leo tena tulichukua fursa ya kumuita hapa ku Charles TV juu tumusikilize na juu atufikishie hicho kitu kizuri big bro niaje poa bro ni usalama salama kabisa fresh tu fresh man masiku zinaisha nasikia ulikuwa ma UG yeah nilikuwa natembea kidogo so na kutoa kazi ya mpya lazima uitembeze kidogo ufikishe fasi mbalimbali yeah Fita Moses leo anajua tushakaongea bingi lakini leo nimechukua fursa ya kukuita hapa juu tuongelee new songe yako mpya yenyewe unamaliza masiku umetoa kama ni Desmond kama ni Trustman yeah. So ile songe yako juu najua interview ya kwanza tulifanya na wewe ulitutangaziaga ukaambia wafanzi nini watu wa moja wakakuwa ready yeah. Juu ya kuipokea najua ya kuenda kuisikiliza so tungependa leo sio kama Charles TV tujue ile songe yako ilikuchukua muda wa aje ilikuchukua depenses za aje yeah hiyo song nilitoa audio na nikafanya video directement sasa ilichukua audio ilichukua siku moja kisha baada ya siku tatu nikafika natoa na video my video nilichukua siku moja tu huko mesha maana leo kesho maana noti inaenea iko fresh yeah basi tufanya jinsi unapenda kazi yako lazima uigize pesa na kama muziki au uingize pesa au utie pesa na utie bidii just kwenda fast yeah. Juu muziki inahitaji bidii kwanza uipende kisha nawa uingize pesa yeah. Useme muziki wangu nataka nitie pesa juu fike mbali yeah ndio hivyo yeah today tuko na Fita Moses naweza penda nijue huyu muziki ulikuchukua depenses za aje yote tukianzia ku audio kufika paka ku clip juu naona sio vitu rahisi huyu muziki mo siyesi kukumbuka depense zote sunaona pako depense unafanyaga imprevisi na kuya nini lakini hata ma emio si sote sinesi kuedifika kuchanga audio na video biote. Ya location za mbali mbali mavazi sunaona biote vinesi kuabilifika huko ama vikatambuka vya hivu siyesi kukumbuka biote ya na songe yako unaona aji wafanzi na wengine watu uliona waliipokea aji mapokezi. Mapokezi ya nyimbo iko vizuri. Kwa sababu unaona views zinapanda polepole na mshukuru Mungu. Na ndio maana nilipenda niutoe. Maana niliupost leo kesho nikafika na safari juu nifike na ipeleka fasi nyingine nifanyie promotion. Yeah. Kisha nirudie hapa Burundi na nipige promotion. Ndio hivyo. Fita Moses, tungependa sisi kama wafanzi wa Charles TV na Charles TV yote nzima tungependa song tuisikie kidogo tuipate live tupate kale kipande kadogo kale kile tunasema aka njoko yenyewe kako ka prefere ka song yote yeah mna noma mna shida kazi yangu kama msanii ni kufurahisha fans wangu yep na tena kupiga live and hapo na kukubalisha kama song ni yangu kabisa okay yeah Wendo shatrenzi ndani ya moyo tena ulivyo na gachoyo ongeza penzi twape choyo oh baby tushawazidi Jack na Rose wendo wangu Maria Rosa macho yako matamtam uno lako mashamsham baby yo sweetie yo
Mweza konda gukunda chane, baby oh, anio. Mweza konda gukunda chane, baby follow me. Follow me, baby follow me. Oh, follow me, baby follow me. Follow me, baby follow me. Yeah, Fita Moses, mie kama sutwa. Mi kama suto jumi na jipendi aga suto sana. Yeah. Siwezi nikapita mkipindi bila sijasifia kazi yangu na tabia yangu chafu, mbaya, nzuri na inapendwa na wafanzi wangu. So, ningependa nijue, uyo baby follow me, uyo baby. So, nge tuliandikia baby wala tuliandika juu inspirasyo tu ilikuya wala kuna kitu fulani kilikupuse paka uandike. Kusemesha ukweli, hii song bo ni inspiration tu ilinikuya. Na baby na yaka changia yemu. Na baby, sunajua... Sunajua mziki. Hewa, Charles TV. Jo mana unakutanaga mie na jisifia, usutu, achawa, toto mbaya. Najua kama muna bipendaga na mwena binawafuraishaga. Na kama minazidi kufuraisha, wendo na wekaweka makopa kopa ya malovi, yale mastika ya malovi, ya tunaendelea. Suna mziki. Mziki kukua unaimba mapensi. Inspiration... Bo, ineza kukuia, kishano unangalia bitu munaishi na mpenzi wako katika love, na wapi nakuongezea tena ingine mistari zenye utaweka ndani. Make inspiration ilikuia na ikaa tu, na love ambayo niko nayo na demo wangu, vyote vikapitia umo umo, vikaleta maneno, inspiration vyote. Yani hivi tukisema we na demo wako tunawainvita pa mkipindi, demo wako aneza kafika? Ya, aneza kafika, lakini... Mimi siwezi nikapenda. Jua hata mshuti, kama niko na shuti, the mwangu si mbibai. Jua ni? Sipendagi. Just ski wivu nini? Sunaona mapenzi kuna bitu bingi, bro. Sasa kazi na mapenzi, sipendagi ni bichanga. Uwa the mwako, anakuwaka na bipokea, sana ona uko mklipi, uko mungine mwanamuke, unakuta maskripti. Maskripti mliandika bitu ya kuwa kukitanda, masene zimoja zimoja na kugusa-gusa, anabipokeaga aje mama yake akiona. Yeah, sunayo anajua niko kazini. Lazima abipokee tu fresh. Najua yale makisi yale mnapeana. Yeah, anajua ni bitu ambayo vinaweza kumkwaza sometime, lakini anapaswa kuvipokea fresh. Jua hata mie demo kama upenzi kazi yangu, au ni support, maki au nipenzi na lazima tuachane tu. Yeah, lakini na demu wako mnamaliza naye muda kupata pata aje. Na mimi nakuwa sutwa sana. Bo. Siwezi kuingilia ndani sana, lakini tushafanya siku nyingi sana. Hata siku. Miaka, ndio hata mwaka tushafanya. Mwaka? Yeah. Da! Huyo mtoto, huyo mtoto mwenye, anakutulizo na tulia mwaka mzee. Ikosa siyo pole pole. Anakutuliza mwaka, paka na mziki unaandika. Yeah, sunaona mapenzi kipata mtoto ambaye natulia. Tulia na juisi kuwa. Na o tulia. Yeah, tulia. Kesha yake, siku jikukulisha. Sunaona isi kuwa... Wademu wengi wanatanga-tanga, kupata mwenye anatulia. Ni hatari. Ni hatari sana. Ya music yako, wala chanson yako, kwa gisi uko unaiona inaenda, kesho au kesho yake, unaona bitakuwaje? Ya, so naona promotion njo nyimbo. Ya. Na nitasema, sasa nilitoa nyimbo nikasafiri, sikukuwa nishafanya promotion ya kutoa, ya kutosha kwa hiyo song. Lakini hivi sasa promotion inaanza na nitaendelea kufanya promotion, nitaendelea najua itafika mbali. Yeah. Yeah. Ah wewe na timu yako nzima. Wewe na timu yako nzima huwa mnaongelea nini juu ya wafanzi na wengine watu? Yeah. Bo tunaongelea vitu vizuri sana kwa sababu wafanzi ndio nasema ndio wabosi wetu. Ndio wanapeleka muziki wetu. Yeah. Na wafanzi, ukikuwa msanii una fanzi yo sio msanii. Ungeimba una fanzi make unajichokeshea bure tu. Lakini wafanzi wetu tunawaandalia vitu vizuri sana. Yeah. Tena tuko vibe sana, tunajua kama tutaendelea kutoa vitu vizuri. Tutaenda na make si mudo naenda na ndio tunaendelea ku. Yeah, tukishasema kitu kizuri. Tujichunge nyimbo ya mpya utafanya na msanii hapa Burundi hit maker wala. Ya mbo, hiyo ni mambo ya siri, lakini kitu nikisema, ya niko naanda kolabo. So naona nyimbo ambao nimesha toa, ni nyimbo ambao nilifanya na, hii nyimbo nimefanya mwenyewe. Sasa na kama unataka uende
kiprofession sana ukwe international sio unafanya makolabo. Sasa lakini unapaswa kujitengeneza kwanza wewe mwenyewe mbele ulombe kolabo juu kwa na kazi zitaonesha mtu mwenye utaomba kolabo. Lakini kazi yangu ya kufuata watarije kolabo kabisa. Tena itakuwa kolabo nzuri. Itakuwa kitu. Itakuwa kitu. Ya nilisikia uliimba kwa Kirundi jenda gukunda chane nini? Ya sunat kwa Burundi. Sasa na East Africa unapaswa kucha juu muziki kwanza wanakuambiaga mbele uvume nje, uvumia kwanza ndani nyumbani. Na East Africa ni nasema njo fasi yetu. Tunapaswa nsikisha jina kwanza. Kirundi, ulisikia naimba Kiswahili, Kifaransa, vile ni mabitu vinaongelea East Africa sana. Jamaa aliona na changa tena muziki yangu naifanyia katika industry ya Buja Flavor. Sasa unapaswa kuimba Kirundi sometime. Yeah. Akaneno kamoja kwa fans wa Charles TV na wafanzi wako jitufunge kipindi. Yeah, wa fans wa Charles TV. Naomba muendelee kunisupport. Yep. Na ndio maana na mimi natia bidii sana wageniita kufanya kipindi na kuja sana na kuja faster kwa sababu ni TV ambayo napenda sana, inapokea watu fresh. Tunafanya vipindi vikali. Ndio maana nawaambia muendelee kutusupport tu. Na wafanzi ambao wana support muziki wa Fita Moses, nitaendelea kuwapatia vitu vikali, muendelee kunisupport na mimi nifike mbali kama wale wengine kwenye washafikia, kwa sababu wanasemaga kesho ni siri ya Mwenyezi Mungu. Yeah. Hakuna anayejua kesho. Ni kuendelea tu kupambana na bidii. Najua tutatoboa tu polepole. Na kaneno kangine kwa sheri wako. Na mufikisha sasa wewe demo wangu wewe unapenda eh? Unataka kumwandikia kitabu yani. Ya mbo mimi kitu tu ningemwambia. Ya awe tu mtulivu. Na asibabaike na maneno ya watu. Na nyimbo mingi atajisikia emo tutamwandikia hivyo na hivyo tu, lakini mbo sina maneno mengi ya kumwambia. Ni hivyo tu akwe na akue free, ajue kama Fita Moses sana mpenda basi. Ah ah. Mama Fita Moses, wala wafanzi wa Fita Moses, mnasikia anamua kufunguka waziwazi kabisa. Anatuambia kama nyimbo zake mingi sana, inspiration ni juu ya madame, na inspiration ni juu yeye kama msanii, inspiration zinakuja. So, alituambia tumsupporti, tutoe support. Tuwebginga wa fans, tuwebginga wa suit kwa. Tenge tukwebinga bandu wakunda industry. So, reka dusimbe kuri YouTube. Tukwandike kusa Fita Moses. Dusimbe kuza Facebook zose, za Twitter, za Spotify zose. Dusimbe haria. So, tugende tugire sabone. Tumuye ama komantere. Tugire partage. So, unamustu warikume na Fita Moses. Kuruhande, yarikume na MC J Bad Boy, aka The Baddest, aka Isutwa. So, inyuma ya kamera na rikume na Mr. Books, aka The Kicks. So, reka ndabashimire mwame rero mudukurikira, mwame mugira support, mwame mugira share na ma subscribe mesh kuri channel ya Charles TV. Na jewe zokwa mandaba ha inyuzi ziri update. Ndiko mwina Mr. Books, The Kicks, unomusi binuni, fureshi, bombastic.